Tunawapa pole ambao wamefikwa na msiba huu wa mwendo wa mchana hii leo. Kwingineko, wazazi katika eneo la Nakuru wameibua malalamiko yao kwa tume ya huduma za walimu nchini TSC, wakikosoa tume hiyo kwa kuchelewa kushughulikia swala la mgomo wa walimu, jambo ambalo limesababisha kufungwa kwa shule na kusafiri bila sababu kwa baadhi ya wanafunzi. Wazazi hao wamesisitiza kuwa kusitishwa ghafla kwa mgomo huo kulikuja wakati watoto wengi walikuwa njiani wakirudi majumbani mwao. Wazazi wanahimiza serikali kushughulikia masuala kama haya haraka iwezekanavyo katika siku zijazo, ili kuzuia kuwekwa kwa wanafunzi katika hatari za kusafiri kama ajali na kuepuka gharama za zaidi ama za ziada za usafiri wa familia. Yeye mwenyewe mara ya kwanza amesema hataweza kuongea na wenye wanasimamia walimu. Leo kamisha mwona mgome meenda 1 week, anaanza kusema ati oh, jioni nasikia mgome meisha. Nakwaza kuelewa, anangojea walimu wafukuze watoto waende nyumbani, niposa aseme mgomo. That kind of approach was quite costly for parents in terms of transport. Number two, it's quite dangerous when we expose our children on the road throughout. Sisi kama wazazi tunaomba tu both sides wawe na middle ground katikati ya kusuluhisha hii maneno, kwa sababu sio mzuri sisi, kwa sababu watoto wetu hawatakuwa safe kurudi nyumbani kwenda shule na kurudisha, kwa sababu unajua kuna hii mambo ya expenditure. Tunaomba serikali kama kuna mkataba na makubaliano ambao haswa umekubaliana wahusika ama washikadau wa swala la elimu, waweze kushikamana vizuri ili elimu iweze kuendelea. Kenya.